Hello guys, welcome to my YouTube channel at I am Brian Vlogs. Leo tuko hivi hapa hivi maeneo ya Kisii, tuko na episode nyingine tunawaletea sanitization hapa hivi kwa college. Tumekutana na mse mmoja hapa hivi amekubali kufanyia demo yake sanitization, at least aone kama mrembo wake anaweza mtaja ama itakuwa aje. So bro, maybe unaweza anza na majina, unaitwa nani? Stanley. Mrembo anaitwa nani? David. Ako huko Kisii ama ako mbali? Ako mbali. Side gani? Mombasa. Baba. Tunamfanyia tunamdanganya tuko hapo kwa Mombasa. Hii imeenda. Hiyo hapo ni kaka nyasi hapa hapo. Sawa basi, acha tuchukue namba yake. Tumekaza kidogo naye kwa bana ndao. So guys, mmesikia anaitwa David, wamekuwa wakidate na yeye for 1.5 years. Acha tuone atamrank kama ni aje ako coast. Na msa hapa hivi ako Nyanza, acha tuone. Nimeweka namba yake. Overhead. Overhead. Bin. Mambia yake loud ndio kati. So mrembo atakutaja ama ni aje asipokutaja utafanya hadi. Ongeza sauti. Naona mwamini. Hello. David. Sasa. Mimi naitwa Brian. Umekula lunch costi kwa aje? Ni jua kali ama kuna mvua haijarudi bado? Umekula lunch ama bado? Siongeze sauti kidogo tu. Ongeza tu sauti kidogo basi. So unaongea na Brian. Na leo tume at least tumebarikiwa, tumepata jamaa wako hapa hivi Mombasa. Tukiwa mashughuli zetu za roadshow na tulikuwa tunapeana mazawadi za t-shirts kwa couples, lakini akasema mrembo wake kwa mbali sana. Kamwambia juu kwa mbali, labda tuchukue namba yako tukakupigie simu, lakini ndio ajishindie hizo zawadi. Ni wewe ndio unamtaja jina. Kuna boyfriend ama anaweza kaa na tudanganywa? Unajua unaweza pana ni wrong number. Unaitwa David? Uko na boyfriend? Juu jamaa anasema amekurang sana na kupenda. Tulikuwa tunataka tu mtaje jina, ndio after hapo mtaongea na yeye kwa simu, alafu tutampatia zawadi. Hapa hivi Mombasa town. Serious, hapa hivi Mombasa town. So, una boyfriend ama boyfriend wako atoke Mombasa? Anatoka wapi? Huyo anaitwa nani? Sasa si hatujui kwenye place pia yeye anatoka, juu si tumekutana naye tu hapa hivi Mombasa. Maybe ni kama kuna surprise anataka kupelekea. So kwa hiyo harakati labda akakutana na sisi. Unajua sasa, unajua ni Valentine simeisha bado, lakini haijapita hata 3 weeks. So mimi mapenzi bado iko moto, amekuwa akikutext kweli. Mpenzi wake hajakuwa akikutext. Sema amekurang sana, ametuonyesha hadi chats. Tukasema maybe ni ukweli, acha tupige simu. Unajua tukipata mtu anatanganya, hatuwezi piga simu. Hebu sasa unaweza pata, labda leo ameamua kusurprise. Yeye anakupenda, yeye ametupatia hadi namba yako. Unajua huwezi kuwa wrong number hadi jina. David Achieng. Nakupenda sana huyu jamaa. Unajua hapa hivi ametuonyesha hadi chats kwa sanitizer yake.
Tukasema basi kama yako ni msafi, acha pia sisi tupigie simu. So tulikuwa tunataka tu mtaje jina peke yake tu. Jina peke yake tu, kutoka hapo tunampatia simu mnaongea na yeye. Hatujui sasa sisi, unajua kukutana na mtu kwa barabara huwezi muuliza maybe kama anatoka hii place ama amekuja kutembea. So nasi hatujamuuliza hizo maswali mengine. Unaona boyfriend cost. Kuna site gani boyfriend? Kwa Nairobi. Imagine tuko na yeye sasa tu, maybe unaweza mtaja jina. Unajua tuwezi kupatia maybe correct prediction, siunge ingi. Hiyo bet ni kama inachomeka, so pia sisi athletes ni kama tunakaa wajanja kidogo. So boyfriend wako ako Nairobi? Hey, Nairobi na sites gani ba? Anaitwa nani lakini? Maybe ametembea kwenda coast. Si unajua tunatembea tu, ni maroad show tunafanya. So like tunafanya YouTube show, tunatembea kila places, kila county. Jana tulikuwa maeneo ya Narok. So leo tuko maeneo hapa hivi ya Nairobi, ndio tunaelekea Mombasa. So tumekutana na huyo jamaa, tukamwambia maybe tumpigie. Akasema anataka kupatia pia yeye, akatupatia namba ya demo wake. So tulikuwa tunataka tu mtaje jina. Unajua jamaa wetu hapa hivi ako hapa hivi anangoja umtaje jina, mnaongea na yeye kutoka hapo. Yeye amekorang sana. Unajua kupatiana namba ya demo hapo si kitu rahisi. So mtaje tu jina pia kwetu, yeye anajua asikie kitu sana. At least afeel hiyo connection bado iko ijapotea. Taja tu. Mnaongea naye hapa hivi kwa simu. Najua roho ikipenda ishapenda, na huwezi danganya mtu yeyote tunampenda, na unajua mwenye unapenda, si ndio? Mtaje tu, mwongee naye hapa hivi simu. Maybe akipata ni yeye hapa hivi, mnaongea naye. Maybe kama si yeye, at least atajua tu si yeye. Alafu maybe wewe utaenda ukicheck hapo kwa YouTube utatupata. Kama mbaya, unajua mapema ndio best. So umetaja tu mpe wako juu ya matime, nasema jii nasonga pia. Tukifika Mombasa tutakutafuta. Anaitwa Ben. Hey, Ben. Relax. Huyo mwenye ako hapa hivi, maybe unaweza kuwa unamjua kweli. Sababu bro, maybe ongea majina yako. Ni mwanaume hata maybe ajiseme tu, ongea na. Hello. Mr. No. Chinua. Chinua. Sawa sawa. Unamjua huyo? Na huyo mwenye anaitwa Ben sasa ni mwingine. Sikucha kueleza hadi ukamtaja jina. Asante kwa kushiriki. Apewe advice, apewe advice. So guys, mmesikia hapa hivi, mrembo ametaja mzee wake, kumbe si jamaa. Ametaja Ben, please ameangusha jamaa wetu hapa hivi. Please jamaa amejua kweli, na maybe anaweza move on. Thanks for watching this video, until we meet in the next video. Thank you.